My name is Joan Jelly. I'm from Bogoini. I'm the zonal chairperson, and I'm happy to be here today because we have celebrated and shared this fifth day of the African child. Kama mimi sijai celebrate hii siku tena. Hata nilijua juzi kuna siku ya the African child. Lakini nimefurahia juu tunalilia haki zetu. Hakuna mwenye anafaa kutunyima haki zetu. Kama kila mtoto anafaa kupata elimu. Na hakuna mwenye anastahili kunyima elimu. Juu kama serikali imetoa elimu ya bure, ndio kila mtoto apate elimu. Na kuna communities ambazo zina mislead their child by practicing their cultural activities, kama vile zina mislead the girl, kama wana practice FGM ya wakati inaletea watoto wasichana madhara mingi kwa maishani yao, ambao kama wakipata hizo wanapewa alimalages ambazo zinafanya wasipate education. Na boys wakifanya kama hajapelekwa shule, wanajiengage na mambo ya drug abusing, ambazo ni wanachukua na kunywa hizi drug zingine za kujidunga ambazo zinaleta madhara katika maisha yao. Hatuadhili sana sisi kama wanafunzi wenye watuko hiyo saidi ya Kiamboko, sababu unaweza kaa hivi tu ni kusoma unasoma, lakini usikie tu bunduki. Sasa unaona hiyo ita affect your mind, hauta concentrate kitu. So hata kipata sometimes tunakosa kwenda shule, kumekuwa na hizo gunshots, kila mtu anaogopa, hakuna mwenye aogopi. Na tukiomba serikali i maintain security huko kwetu ndio tuweze kusoma.